Mnanielewa jameni? Hiyo ndio kazi nimefanya saa hizi asubuhi. Kazi ya tatu mimi nimekuja hapa Kisumu ni program ya ajira ya hawa vijana. Mimi nilikubaliana na vijana wa Kenya ya kwamba we are going to have a deliberate plan. Tutakuwa na mpango maalum na makusudi ya kusalisha ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Kwa sababu vijana wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Leo nyuma hapa tumeanzisha mpango mkubwa wa affordable housing. Pale Lumumba tunajenga nyumba 2,300 ya kwanza. Hapa Kisumu in total tutajenga nyumba 10,000 katika Kisumu County. Na tunahitaji vijana, nyinyi vijana mko hapa. Tunahitaji vijana 15,000 wa kufanya hiyo kazi ya program ya housing. Vijana mko? Vijana mko? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Pale kuna kazi ya architect, kuna ya engineer, kuna ya plumber, kuna ya electrician, kuna ya mason, kuna ya carpenter, kuna ya steel fixer, kuna mtu ya kulipa watu, kuna accountant. Nyinyi mtashindwa kujipanga na kazi moja kwa hiyo kazi yote? Hata nyinyi mnanisumbua. Ama namna gani jameni? Si muende mjipange. Tunaelewana jameni? Na ndio hiyo kazi nimekuja kuanzisha rasmi. Nimemwambia ule mtu anafanya hiyo kandarasi, ile kazi yote karibu 3,000 itakuwa hapa Lumumba ni ya vijana wa hapa Kisumu. Vijana wa Nairobi nimewapangia kazi yao Nairobi. Wa Kakamega nimewapangia yao Kakamega. Ile kazi iko hapa ni ya vijana wa hapa Kisumu. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Jambo la ine. Mimi nimekuja hapa vile vile kwa maneno ya stima. Mimi najua ya kwamba hapa watu wengi hawana mastima kwao. Na sababu hiyo nimekuja kuambia ile program ilikuwa imekwama ya last mile connectivity ya kupeleka stima kwa manyumba ya wananchi. Hiyo program sasa nimeikwamua na nimeweka 1,800,000 ya watu wa Kisumu tuunganishe watu 12,000 kwa huduma ya stima kama phase 1. Alafu nitarudi hapo tena mpaka tuhakikishe ya kwamba stima sio starehe ya wadosi. Stima ni haki ya kila Mkenya. Ah, watu wa Kisumu, tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi nikimaliza na nyinyi hapa, mimi naenda kuwafungulia hospitali. Kuna hospitali kubwa tumejenga ya 1,800,000. Mimi naenda na Profesa Anyang' Nyong'o, naenda kufungua hiyo hospitali. Tumejenga, tumeweka equipment. Mimi naenda kuhandover kwa Profesa aendeshe, alafu ahakikisha kwamba watu wa Kisumu wanapata matibabu. Tumekubaliana Kisumu? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize MCA ako heri angoje. Mimi nawaambia, mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba tumekubaliana ya kwamba tumalize siasa ya ukabila na siasa ya kugawanya wananchi na siasa ya ubaguzi na siasa ya mirengo. Tuunganishe Wakenya wote pamoja, na ndio sababu nimetengeneza serikali na baraza la mawaziri ya kuwaunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza watu wa Kisumu pacho, jameni, mnaturuhusu mimi na Raila tuunganishe Kenya? Mnasema tuunganishe hii dunia? Kisumu, mnasema tuungane ama tutengane? Kisumu, tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Mimi nawauliza,
watu wa Kisumu jameni. Mimi na nyinyi si wageni. Si nyinyi mnanijua? Kwani mimi ni mgeni kwenu? Mimi ni mgeni kwenu? Si hii safari tumetembea pamoja? Si hata mimi nilikuwa deputy party leader wa ODM? Si mimi nimefanya kazi na baba mpaka baba akawa prime minister? Sasa niwaulize, kama mimi nilisaidiana na baba, yeye akija akinisaidia kama rais kwa makosa? My friends, hapana. Mimi nauliza nyinyi, mnasema baba anisaidie ama asinisaidie? Niendeshe Kenya, ndio niunganishe Kenya, ndio Kenya iwe moja, ndio tuweze kusonga mbele? Mimi nauliza nyinyi, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee mbele. Bas, mimi nawashukuru sana wangwana wa Kisumu. Na mimi nataka niwahakikishie, hii Kisumu haitawachwa nyuma tena. Mimi nikiweko, hii Kisumu na Kenya mzima tutatembea bumper kwa bumper, shoulder to shoulder, pamoja mpaka Kenya ibadilike. Kwa hivyo ndugu yangu, watu wa Kisumu, tuko hapa na viongozi wengi. Wacha nianze na naibu wa rais awasalimie. Kisumu amjambo. Kisumu oye. Jodhurua onte. Jodhurua umo. Ndiye huyu mimi Rigiji. Nimefika hapa Kisumu tuonane macho kwa macho. Juzi tulikuwa pale Ikulu, nikasema baba ametosha, aende hiyo. Sasa tumekuja hapa na rais kwa mambo ya maendeleo. Mumefurahia? Mumefurahia maendeleo? Na sisi nasema tukiendelea mbele, Kenya ni moja, zote tuungane, zote tupendane, zote tufanye kazi pamoja. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mungetaka nirudi hapa Kisumu ama mungetaka nilale leo? Nilale leo? Wangapi wanasema nilale leo? Mutapanga vile nitalala? Mutapanga? Na baridi na mnagari na mimi ni mzee, mutapanga? Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante. Mimi niko hapa na governor wetu. Wapi governor wetu? Profesori Anyang Nyong'o. Haya, wacha nipatie bwana Oron. Tuko na mjumbe wetu bwana Yatabon.